Hello, karibuni sana wapenzi watazamaji wangu wa channel yangu. Habari zenu, natumaini mko salama kabisa, natumaini mko poa sana. Kama una matatizo ya kiafya au una changamoto yoyote, basi Mwenyezi Mungu atakusaidia. Karibu sana kwenye channel yetu pendwa kabisa, channel yetu sote ya Mseba Channel, urembo na fasheni. Kama ni mgeni, naomba uhakikishe unabonyeza alama ya subscribe hapo juu ili upate notification kila nitakapokuwa na upload video. Na kama tayari umesha subscribe, asante sana kwa support yako, asante sana kwa kuendelea kuangalia video zangu. Mungu akubariki sana. Leo wapendwa wangu, nimewaletea mishono mizuri sana ya vitambaa, mishono bomba kabisa, mishono inayotrendi. Mishono hii wapenda wangu ni mishono ya kisasa. Mishono ipo aina tofauti, ipo zaidi ya aina 10 kwenye mishono kwenye video hii. Kwa hiyo nachokuomba, angalia video hii hadi mwisho ili uweze kuona aina hizi za mishono nilizoziweka. Nimeweka mishono ya magauni marefu, magauni mafupi, mishono ya guberi, mishono ya mwendo kasi, mishono ya vijora. Kwa nimeweka video mishono tofauti ili mpendwa wangu uweze kuenjoy, uweze kuona fashion gani zinazotrendi, upate kuona ni vitambaa gani vinavyopendwa sana katika wakati huu. Kwenye wakati huu kuna mishono ambayo ina trendi, ndio nimejitahidi kuiweka kwenye video hii ili uweze kujionea mwenyewe. Angalia video yetu hii hadi mwisho. Kama una swali, una chochote, unaweza ukaacha comment yako hapo chini. Pia kama umependa, basi unaweza hata ukalike mpendo wangu ili nijue uwepo wenu, nione umuhimu wenu. Unapolike basi mimi inanitia nguvu na kunipa moyo wa kufanya kazi zaidi na zaidi. Kwa hiyo nakuomba sana, like yako ni muhimu, comment yako ni muhimu. Mishono ndo kama hiyo unayoiona mpendo wangu, mishono yote niko poa sana. Vitambaa ni vizuri sana, cha msingi tu angalia kitambaa chako na mshono utakaoshona ili viendane. Pia angalia umbo lako, nimeweka mishono ya kila aina ya umbo. Kama wewe ni mtu mnene, basi utaweza kuangalia ni mshono watu wanene. Kama wewe ni mwembamba, pia unaweza ukaangalia mshono wa watu wembamba ili ujipatie mwenyewe utoke vizuri sana. Kwa hiyo tu hakikisha una subscribe channel yetu ili usipitwe na vitu vizuri nitakapokuwa naweka hapa kila siku. Channel yetu inahusu fashion na urembo mbalimbali. Kwa hiyo kila siku lazima ni upload video, inaweza ikawa ya urembo au ya fashion, lakini lazima ni upload video hapa ili wapendwa wangu mpate kujionea vitu vizuri kila siku. Kama unahitaji kuona video za mishono mingine, unaweza ukarudi pale juu utaangalia, kuna video nyingi sana. Kwa utachagua uangalie video gani, kila video ina mishono mipya, kila video ina fashion mbalimbali. Kwa utarudi pale utachagua uangalie, video zipo ni nyingi sana, unaweza kuanza kuangalia moja baada nyingine mpaka utakapopata mshono unaohitaji. Pia kama kuna mshono unahitaji wa aina fulani, unaweza kuacha comment yako hapo, nitatengeneza video, nitaweka mishono mingi ya aina hiyo utakayo comment hapo. Asanteni sana kwa support yenu. Mishono yetu ndio kama hivyo mnavyoiona, mishono ya magauni mbalimbali, magauni ya kisasa kabisa, fashion za mikono kama mnavyoziona hizo ndio zinazotrendi, zinapendwa sana. Usinue tu kitambaa ukashona tu mshono ili mradi mshono utaichukia nguo yako. Hakikisha unatafuta mshono ambao utakufanya usijutie pesa yako utakapoipeleka nguo kwa fundi. Utakaposhona nguo yako, hakikisha umeitendea haki, kwa sababu umetoa pesa yako hapo, umetoa hela yako. Kwa hiyo hela yako jitahidi iende kihalali. Kwa halali yenyewe ndio hivyo, unajitahidi kuchagua mshono ambao utakupendeza ili usijutie pesa yako. Ndio maana kila siku lazima niweke mishono mipya ili mtu aweze kuchagua apate kitu anachostahili, kwa sababu fashion zinatoka kila siku pande mbalimbali za dunia, Tanzania, Kenya, Uganda, Amerika, sehemu tofauti. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi hapa, mimi niwawekeeni mishono ambayo
itawafaa watu wa aina tofauti tofauti na kila sehemu waliokuwepo, waliokuwepo Tanzania, waliokuwepo Kenya, waliokuwepo Uganda, South Africa, sehemu mbalimbali. Najua mnatazama video zangu, kwa hiyo najitahidi mishono hii iweze kuwafaa watu wa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo jitahidi kuchagua mshono mzuri ili usijutie pesa yako. Jitahidi sana kufuatilia channel hii, kwa sababu channel hii iko kifasheni zaidi, kila siku video za kisasa. Usipitwe mpendwa wangu, asante sana kwa kuangalia video hii, nawapenda sana.